Picha inaanza ikitonyesha mwanamke ambaye alikuwa amevaa mavazi ya harusi, yani bibi harusi amevaa shela. Nyuma kuna mwanaume ambaye alikuwa anamkimbiza. Basi moja kwa moja ndipo alipomuita, Stefania, tafadhali naomba nisikilize. Naomba nisikilize. Mwanamke anakataa. Akasema, nataka nikuoe, nisikilize. Lakini mwanamke, maneno aliyokuwa anamwambia huyu mwanaume yalikuwa hayana maana. Moja kwa moja pembeni ndipo alipoona daraja, akaenda pale darajani. Hello! Moja kwa moja akavuka ule uzio uliokuwa pale barabarani, moja kwa moja akalifikia daraja. Akamuita, Stefania, tafadhali. Tafadhali naomba unisikilize. Nisikilize jamani. Mwanamke akamwambia, siwezi kukusikiliza na niko serious. Ukisogeza hatua mbili mimi najirusha hapa. Najirusha. Jamani mke wangu, tafadhali usifanye hivyo. Nataka nikuoe. Akasema, mimi niko serious. Najirusha kabisa ukisogea hapa. Jamani kipenzi changu, acha hivyo, haya mambo yanaongeleka. Akasema, hapana, hayaongeleki hata kidogo. Mimi najirusha. Najirusha. Mwanamama yuko serious, anataka kujirusha kutoka hapa. Mwanaume anabembeleza, lakini mwanamke yuko serious kabisa, anataka kujirusha kutoka juu ya daraja. Hey! Akaachia moja kwa moja akajirusha. Mwanamume alichanganyikiwa. Jamani, hapana. Naisee, kilichotokea mbele ya macho yake hakuamini. Moja kwa moja ndipo aliposogea hapa kuangalia alipoangukia huyu mwanamke. Kulikuwa na umbali mrefu sana kwenye maji. Naisee, alizunguka huku ili aweze kwenda kuangalia alipodondokea kama atakuwa salama. Huku mwanamke amelea kwenye maji. Naisee, umbali ni mrefu. Hapa tunamuona kijana akiwa kwenye mishe zake hapa na kule, anatembea tembea. Alipotupa macho yake kuangalia kwenye maji, aliona mwanamke anaelea. Kijana aliona hili jambo sio la kawaida. Nini hii? Alishangaa kijana. Kitu gani kimetokea hapa? Basi kijana mzalendo huyu alipiga hatua moja kwa moja kuelekea pale alipodondoka huyu bibi harusi, moja kwa moja na kwenda kutoa msaada wa kwanza, yani kumsaidia pale alipokuwa amedondoka. Akasema, vipi mwanamke, ni kitu gani kimekupata jamani? Aisee, anasikiliza joto aone kama bado yuko na uhai. Basi ndipo alipotoa msaada wa kwanza ili aweze kumtoa kwenye maji pale ambapo alipokuwa amedondokea kwenye maji mle. Tuendelee na picha mpenzi mtazamaji. Picha ni nzuri sana. Mwanaume anamwambia kwamba usijali, ninakusaidia, wala usio na changamoto. Lakini huko juu anasikia kuna sauti ambayo ilikuwa inaita, sauti ya mwanaume inaita, Stefania, Stefania, uko wapi jamani mpenzi wangu? Uko wapi jamani, mimi nataka nikuoe kipenzi changu. Mwanaume baada ya kuangalia kuna mtu huko amevaa suti na tai, akajificha ili asije kaonekana. Huyu naye amtafutia nini huyu? Kwa nini? Kitu gani kilichotokea? Maswali yalikuwa anajiuliza sana. Anamwambia, lakini usijali, natoa msaada wa kwanza kwako, ninakusaidia. Huyu kijana mmoja kwa moja anaitwa Jimmy. Huku mzee wa tai na suti anaendelea kutafuta ili aone kama anaweza kumwona mke wake. Anaita, Stefania jamani, kipenzi changu, nataka nikuoe. Huko juu kuna mwanaume anaendelea kumtafuta. Hatujui ni kitu gani anamtafutia huyu mdada, ni kitu gani amekosea huko kwenye harusi. Basi moja kwa moja ndipo alipomvuta moja kwa moja na kumpeleka kando kando mwa jiwe. Hili jiwe lilikuwa ni kubwa, hivyo mtu akiwa juu amesimama hawezi kuona yaliyo chini. Yaliyopo chini hayawezi kuonekana. Bana ndipo alipomtuliza pale. Huku mwanaume anasogea katika yale maeneo alipomweka huyu binti. Anatafuta, yuko makini sana. Akamuita, wewe. Kijana akasimama. Akasema, ndio, unataka nikusaidie nini bosi? Nikusaidie nini mheshimiwa? Haujaona mwanamke aliyevaa shela hapa? Akasema, kusema ukweli mimi niko hapa sijaona kitu chochote mheshimiwa. Alizidi kuchanganyikiwa. Kijana mzalendo anamuona mwanamke yuko chini. Akamwambia, unamtafutia nini huyo mwanamke? Akasema, ni mke wangu huyo. Akasema, mimi naondoka lakini nitarudi. Tahakikisha mpaka nampata huyo mwanamke. Tatafuta popote pale mpaka nimpate. Mwanamume alimsitiri huyu binti
hajui ni kitu gani ambacho kilimpata Jimmy. Akamwambia usijali, na kusaidia hapa huko kwenye mikono salama, na kusaidia, wala usiwaze wala usijali. Baada ya yule mwanamume kuondoka, Jimmy moja kwa moja alimbeba yule binti. Hakujua ni kitu gani ambacho kilimpata mpaka haya yote yakampata. Halo, anambeba huko, anaangalia huku na huko, yule mwanamume asija akawa yuko katika haya maeneo. Jimmy, kijana mzalendo, mwenyeji wa haya maeneo, moja kwa moja alimbeba yule bidada, bibi harusi, anampeleka nyumbani kwake. Moja kwa moja huku nyumbani, mke wake na Jimmy alikuwa anaendelea kupika. Alipotupa macho yake kumwangalia Jimmy, alikuwa amembeba mwanamke. Akamwambia, unawezaje kuleta mwanamke humu kwenye nyumba? Akasema, tafadhali mke wangu, usiseme hivyo, naomba uniache. Moja kwa moja Jimmy alikuwa hataki kushauriwa. Akasema, nakuachaje na wakati wewe mwenyewe unafanya mambo kama hayo? Alichanganyikiwa kweli. Mwanamke hakumwacha, alimfuata huko huko alipoelekea. Jimmy alimleta moja kwa moja huyu bidada mpaka nyumbani kwake, aweze kumsaidia, kumpa msaada wa kwanza. Ama hakika alikuwa anahitaji msaada, kusaidiwa. Jimmy alipomfikisha ndani, moja kwa moja alimvua shela kwa sababu ilikuwa imeloa. Akamvua ile shela ili aweze kumsaidia. Moja kwa moja anampa msaada wa kwanza. Ndiyo maana ya utu, mpenzi mtazamaji, anampa msaada wa kwanza. Jimmy alijitolea kumsaidia. Hapo hapo mke wake alikuwa anaingia ndani, akakuta Jimmy anampa msaada wa kwanza. Mwanamke akasema, unawezaje kuingiza mwanamke humu ndani? Akamwambia, tafadhali mke wangu, naomba utulize sauti. Huyu sio mpenzi wangu, ni mwanamke ambaye anahitaji kusaidika. Akasema, haiwezekani, huyu ni mke wako, umemleta humu ndani. Akasema, hapana, naomba utulie. Huyu nimemkuta kule kwenye maji, na kuna mwanamume alikuwa anamkimbiza. Yule mwanamume alikuwa anaonekana ni mtu mbaya, kwa hiyo nimemsaidia, nikamleta hapa ili tuweze kumsaidia. Nimemkuta kule kwenye maji anaelea, yuko kwenye hatari kubwa huyu mwanamke. Akasema, hapana, huwezi kunidanganya, huwezi kunidanganya, wewe ni mke wako huyo. Ndipo alipoamuka yule bidada akakoa. Ina maana alipata ufahamu. Alipozinduka alishangaa, akasema, hapa niko wapi jamani, niko wapi? Akasema, tulia, tulia binti, huko mkono salama. Akasema, ashaamuka sasa, anatakiwa aondoke. Jamani mke wangu, tulia, huko nje. Mwanaume alikuwa anaendelea kuita, Stefania, Stefania. Wakasikia sauti yake anaita. Huyu bidada akasema, tafadhali, yuko hapa, yuko hapa jamani, tafadhali msije mkamwambia kama mimi niko hapa jamani, mnisaidie, huyu mtu ni mbaya. Mwanamke anahoji, nasema, imewezekanaje wewe mpaka unatafutwa na huyu mtu? Huyu mtu ni mbaya kabisa, tafadhali naomba mnitunzie siri, nawaambieni anataka kunifanyia kitendo kibaya huyu. Tafadhali mke wangu, huyu anahitaji msaada wetu, sawa? Tunatakiwa tumsaidie. Wewe ngoja, nitakwambia kila kitu. Haya, sawa. Mwanamke kidogo akawa amemuelewa, akamwambia, tulia, pumzika hapo, huko mikono salama. Akawa ametoka kwenda kuelezana na mke wake, kumuelezea ni kitu gani ambacho kimetokea, maana alikuwa hamuamini. Hello, bidada anahitaji msaada. Hapo hapo mwanaume alikuwa anatia timu katika haya mazingira, anaangalia. Mwanamke alipotoka nje akamsalimia, habari za mchana, na hapo hapo mume wake alikuwa anakuja, naye akamsalimia, habari za mchana, ni nzuri. Alipomuona akamkumbuka, vipi na wewe tena uko hapa? Niko hapa, ndio. Bila shaka wewe ni mwenyeji? Akasema, ndio. Vipi, unamtafuta mke wako hapa? Akasema, hapana, nilikuwa nazunguka tu nikajikuta nimefika hapa. Vipi, unamtafutia nini huyo mwanamke? Akasema, hapana, ni matatizo ya kawaida tu ya ndoa, ni misukosuko ya ndoa tu ya kawaida kama ndoa zingine. Huyu anaumwa, anahitaji matibabu huyo. Akasema, lakini kusema ukweli, mkimuona msite kuniambia,
na hii ndo namba yangu. Hii ndiyo namba yangu. Mkimuona tafadhali mnipigie, mnijulishe. Mkipata habari yoyote inayomhusu msisite kuniambia, sawa? Bila shaka. Basi moja kwa moja huyu mwanamume baada ya kuwapatia mawasiliano, jamaa akaondoka, lakini jicho lililowakata hilo lilikuwa ni jicho la Nkulie Nkumunye. Anapiga hatua huko, anaangalia nyuma. Yaani huyu mwanamume hakuamini kabisa kama sio yeye ambaye yuko na mke wake. Basi huku ndani bidada alipokuwa amelala, moja kwa moja hofu ilikuwa imempanda. Alikuwa anajua kwamba huyu mwanamume anayemtafuta yuko katika haya mazingira. Basi ndipo aliposhoita mpurampura, moja kwa moja akatoka pale alipokuwa amelala. Atoke bwana, asije akakutwa. Huenda huyu mwanaume anaweza kasachi moja kwa moja mpaka huku chumbani, akakacha huku hata wakisachi wasije wakakuta yupo huku. Basi huyu mke wa Jimmy alikuwa anaangalia, huyu mwanamke yuko wapi? Yuko wapi? Ameenda wapi huyo? Alikuwa huku nje amejiweka chobingo kidogo asije akakamatwa. Basi ndipo alipoenda nje, moja kwa moja akamkuta, akajishika hapo, akamwambia, hebu niambie, niweke wazi kabisa, huyu mwanaume ametoka hapa amesema kwamba ni mume wako? Akasema hapana, huyu sio mume wangu, sio mume wangu kabisa, ananilazimisha kunioa, huyu sio mume wangu hata kidogo. Lakini amesema kwamba wewe ni mgonjwa, unahitaji matibabu. Ndio, amesema wewe ni mgonjwa, unahitaji matibabu, kwa hiyo unaumwa wewe. Akasema hapana, mimi siumwi wala sio mgonjwa na wala sihitaji matibabu, ila huyu mwanaume anatumika, ananipa madawa ya kunifanya nisinzie ili aendelee kuniteka. Ila nashukuru Mungu nimeweza kutoroka katika yale maeneo. Kusema ukweli mimi siumwi wala nini. Hapo mume wake alikuwa anamletea chai ili aweze kunywa baada ya kuamka pale. Akasema, binti, chukua hii unywe, usiwe na shida kabisa. Basi binti ndipo alipochukua ile chai akawa na kunywa. Akasema, wala usiwe na shida, chochote kile humu ndani unaweza kutumia bila tatizo. Mwanamke akasema, hapana, haruhusiwi kutumia kitu chochote humu ndani. Huyu sio hapa, natakiwa aondoke. Natakiwa aondoke kabisa. Jamani, hapana, msinifukuze. Mimi niko tayari kuwasaidia chochote humu ndani. Kazi zozote mimi nitafanya ili niendelee kukaa hapa. Mwanamke anakataa. Jamani mama watoto, huyu anahitaji msaada wetu, natakiwa tumsaidie. Acha kuwa hivyo. Hata kama utakie kumhendo hivyo huyu mwanamke. Akaondoka kwa hasira. Basi huyu mwanaume akamwangalia akasema, usiwe na shida, chochote humu ndani tumia tu bila tatizo. Njoo uwe umetulia hapa ndani, wala usiwe na tatizo, usiwe na changamoto. Sisi ni binadamu, tunahitaji kusaidiana. Binti kusema ukweli alishukuru kwa upendo huu aliomonyesha huyu kijana. Akasema, support yako, upendo wako, kusema ukweli nimependa kwa hayo ulionifanyia. Dunia ingekuwa na watu kama hawa, kusema ukweli ingekuwa ni sehemu salama. Basi huku mwanamke anamkimbilia hawala yake. My love tafadhali. Moja kwa moja akamkumbatia, akamchumu. Akasema, wewe mbona unafanya hivyo? Hujui kama mume wako yuko katika maeneo haya? Akasema, wala huyu yuko busy na mwanamke huko nyumbani. Yuko busy na mwanamke kiaji. Akasema, kuna mwanamke huko alipata matatizo huko, akamuokota. Sasa ndio yuko naye anamhudumia huko. Akasema, kwa hiyo hakuna shida unanihakikishia? Akasema, hakuna tabu, hakuna changamoto kabisa. Akasema, kipenzi changu, unajua siku zote tulikuwa tunajificha, tunaibia, tulikuwa hatuna muda wa kutosha, lakini leo tuna muda wa kutosha. Tunaenda tukafanya mambo yetu bila kujibana bana. Akasema, basi tuondoke kama ni hivyo. Uhakika. Basi moja kwa moja wakachukua ndoo wakawa wamesokomea huku nyumbani. Tunamuona binti moja kwa moja alikuwa ameshavaa, ametupia nguo zake. Hapa Jimmy, majira yalikuwa ni asubuhi, moja kwa moja kamvua kalikuwa kananyesha, anaangalia mazingira. Ndipo alipomuita, habari za asubuhi Jimmy. Akageuka kumwangalia. Kusema ukweli bidada alikuwa amependeza, yani ashajiweka sawa, amekuwa bonge la pisi. Alipomwangalia kutoka juu mpaka chini, binti akamsalimia akasema, kila kitu kiko vizuri?
Kijana akasema ndio, ama hakika kila kitu kiko vizuri. Niko hapa napunga kaupepo kidogo. Najaribu kutafakari katika 1 na 2. Akasema ndio, sasa nimekuletea kahawa hii hapa. Huwezi kunywa. Maana leo kuna baridi, kamvua kananyesha asubuhi. Akasema asante sana kwa kahawa nzuri. Jimmy anajilambalamba hapo. Sema ukweli binti alikuwa ni mzuri, akamwambia lakini toka asubuhi umeshamuona mke wangu katika haya mazingira? Maana nilipoamka toka niamke sijamuona mke wangu hapa. Akasema kusema ukweli sijamuona. Mimi nilikuwa ndani nimelala. Kwa hiyo sijaona hata alipoelekea mke wako. Kusema ukweli mimi najaribu kumwangalia sijamuona. Hata katika haya mazingira sijaona. Akasema kusema ukweli wewe kunywa hiyo kahawa. Kabla hujainywa uipoze maana ni ya moto. Hapo mke wake akawa anaingia. Akamsukuma. Akamwambia unaanzaje kukaa karibu na mume wangu hivyo? Unaanzaje kukaa karibu na mume wangu? Akasema Jima akamwambia jamani kipenzi changu, huyu hana tatizo. Tulikuwa tunapiga mastori hapa, kukaa karibu yangu, sije ukafikiri kuna kitu kilikuwa kinaendelea. Akasema hapana, hataki kukaa karibu yako. Yaani kukaa karibu yako tayari ashaanza kujichukulia majukumu yangu. Hataki kufanya hivyo. Binti akamwambia kwamba kama kukaa karibu yako ni tatizo, basi mimi ngoja niondoke, sije nikasababisha matatizo hapa. Binti akawa anaondoka. Jimmy akamuita, akasema hapana, usiende popote. Mke wangu waga anapenda masiara sana. Ni mtu wa matani. Akamwangalia, si ndio mke wangu? Wewe si ni mtu wa masiara? Ndio. Mimi waga ni mtu wa masiara. Napenda matani wala usio na shida. Ishi vyovyote unavyojisikia kuishi hapa. Hapa ni nyumbani kwako binti. Wala usio na changamoto. Basi mwanamke baada ya kumaliza kuongea vile, alitoka katika ya maeneo. Mume wake alisema kwamba ni masiara, lakini huyo alikuwa anamaanisha. Alikuwa anamaanisha kabisa. Jimmy akamtoa wasiwasi, akamwambia huyu ni mtu wa masiara, umzoee. Kwa hiyo wala usio na shida. Akamwambia basi sawa, asante. Na mimi ngoja niondoke basi. Leo akageuka. Kijana alipoangalia huku nyuma. Wow. Akasema hapa kuna mayokuli hapa. Binti baada ya kutoka pale moja kwa moja alikuja huku mbele ya nyumba, moja kwa moja kana angalia mazingira. Basi Jimmy ndipo alipotoka kule alipokuwa, akaja moja kwa moja hapa alipokuwa amesimama. Binti moja kwa moja akamwambia, vipi, umependa mazingira haya? Ndio, hii yote ni ardhi yangu. Nasema kusema ukweli, hii ardhi ni nzuri. Mazingira ni mazuri, kusema ukweli yanapendeza. Nimeyapenda kabisa. Kusema ukweli panaonekana pako vizuri. Akasema ndio. Kusema ukweli ninaipenda sana nchi yangu. Napenda kila kitu ambacho kiko kwenye nchi yangu hii. Akasema kusema ukweli ninakushukuru kwa yale uliyoyafanya. Umenisaidia. Umeonyesha upendo mkubwa juu yangu. Na sijui nitakulipa nini. Kusema ukweli cha kukulipa sina. Usio na shida. Sisi binadamu tunatakiwa tusaidiane. Nashukuru sana. Uendelee kuwa hivyo. Na kuombea kabisa ili uweze kuwasaidia na wengine. Sasa mimi nahitaji kutoka. Na vifaa vyangu naenda kuviangalia hapo. Nahitaji niende kazini. Kwa hiyo usiwe na shida. Tutaongea nikirudi, sawa? Ndio, uende salama. Haya, na wewe ubaki salama. Basi Jimmy ndipo alipojiandaa sasa ili aweze kwenda kazini, aende kupiga mishe zake. Binti alibaki hapa akiwa anaendelea kuangalia mazingira, na yeye aliamua kutoka pale moja kwa moja akawa anaingia ndani. Basi tunamwona binti moja kwa moja anaendelea kuzunguka katika hii nyumba. Wakati anatoka nje, huyu binti alimwona kijana anaangaza huku na kule. Huyu ni mwizi nini? Ni mtu gani huyu? Binti moja kwa moja akawa makini naye, anaangalia huyu kijana. Ukimwangalia vizuri, mpenzi mtazamaji, ni yule kijana ambaye tulimuona kule na mke wake na Jimmy. Yani ni hawala yake na mke wake na Jimmy. Moja kwa moja
aliangalia pale dirishani ambapo kulikuwa na upenyo, akawa anataka kupenya kuingia mle ndani. Binti yuko makini naye, anaangalia ni kitu gani ambacho anakifanya huyu mwanaume. Halo, moja kwa moja sakaluka bana, akapita moja kwa moja mpaka dirishani, akajishonkomeka ndani huko. Haya, anaangalia huko usalama kama asije kuwepo mtu anayemuona. Alipohakikisha usalama wake, moja kwa moja akafunga dirisha. Yaliyoendelea huko ndani mimi na wewe hatujui. Binti moja kwa moja kahakikisha kwamba huyu mtu ameingia ndani. Je, na kama ameingia ndani ameenda kufanya nini? Ameenda kuiba au amefuata kitu gani? Binti anazidi kushua itamporampora, anajihakikishia. Ndipo alipogundua kabisa kwamba huyu mtu ameingia ndani. Jimmy tayari vitendea kazi vyake alikuwa ameshavipata. Alikuwa anatia timu katika hayo maeneo. Binti alishtuka. Vipi? Kuna nini? Akasema kusema kweli, kuna kitu kinashtusha hapa. Nini? Uko vizuri? Sema yani mimi kuna kitu kimenishangaza hapa. Kitu gani? Niambie, kuwa huru. Niambie, usogope. Sema, funguka binti. Kuna kitu gani ambacho kiko hapa ambacho ukielewi? Kusema ukweli, mimi nilikuwa hapa. Sasa katika haya mazingira nikaona kuna kijana anatoka huku. Vipi? Nini? Mimi nilikuwa hapa, ghafla nikaona kuna kijana anatokezea huko, anapita katika haya mazingira, anazunguka moja kwa moja, akapita hapo akaenda. Sasa nikawa najiuliza huyu ni mwizi au ni mtu gani? Lakini kitu cha kushangaza, ameenda moja kwa moja akapenya. Ongea usio na shida. Niambie, niamini. Kuwa huru. Ametoka hapo akazunguka hivi, moja kwa moja nikamwona anaingia ndani. Sasa sijui ni mwizi ameenda kuiba au sijui ni kitu gani. Amepenya kabisa katika lile dirisha. Moja kwa moja kavitupa vitendea kazi hapo. Anakimbia ndani. Hawezi kuangalia ni kitu gani hicho alichokisema huyu bidada. Sije kawa ni mwizi. Moja kwa moja huku ndani watu wanaendelea kucheza sebene bwana. Mambo mengine yanaendelea bila aibu. Jimmy alifungua mlango polepole, mpola. Alichokiona hakuamini macho yake. Hivi ni kweli au mimi ninaota? Aisee, huku ndani wanaendelea kula raha zao bila shaka, bila shida. Akamwita, mke wangu. Alikuta ni mke wake pamoja na mfanyakazi wake. Aisee, mwanamke bila aibu anaanza kusema, kipenzi changu, lazima ni mambo gani unayofanya haya? Mambo gani unayofanya wewe mwanamke kwenye nyumba yangu? Bosi, samani bosi wangu. Kaa kimya wewe. Samani ya kitu gani? Kaa kimya. Unafanya haya na mke wangu? Ndio maana huyu mwanamke alikuwa na au kila siku, bosi naomba unisikilize. Akasema toka nje. Toka nje ya hii nyumba tafadhali. Toka. Kijana kwa aibu anatoka nje kwa aibu kubwa sana. Amefanya mambo mabaya kwa bosi wake. Mke wangu, ni mambo gani unayofanya haya? Naomba unisamehe Jimmy. Tutasawazisha haya mambo. Tutarekebisha kipenzi changu. Ni mara yangu ya kwanza kufanya hii. Ni mara yangu ya kwanza. Jimmy aliumia sana. Aliumia kweli. Mke wangu, kwani unafanya haya? Nilikupa kila kitu ulichokuwa unahitaji. Ni kitu gani ulichokosa mpaka ukaamua kufanya hivi? Kipenzi changu, naomba tuongee. Haya yanaongeleka. Niache. Achana na mimi kabisa. Achana na mimi. Toka nje. Naomba utoke mbele ya macho yangu. Toka nje. Samahani kipenzi changu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Hello.
Jimmy aliumia kweli kweli, akamwambia toke mbele ya macho yake, atoke nje. Moja kwa moja huku nje, bidada na yeye aliumia kwa kitendo hiki. Mwanamke alitoka huko kwa aibu, akamwangalia alafu akaondoka. I say, jambo baya kabisa. Moja kwa moja bidada aliingia ndani, akamkuta kijana akiwa anajililia, akajaribu kumpoza poza, lakini na yeye alikuwa hahitaji kupozwa tena. Alitoka hapo mkuku, kaenda huko nje. Ni maumivu ya kiasi gani haya? Mwanadada alimfuata huko alipoelekea. Jimmy alitoka nje mkuku, akafika sehemu ambapo kulikuwa na mawe, amekaa hapo. Kusema ukweli alikuwa analia kweli. Analia huko akiwa analalamika. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Hili jambo linauma. Usiombe likufike, nisikie kwa mwingine. Binti alikuwa anakuja katika maeneo haya. Binti Stefania moja kwa moja alikuja pale alipokuwa anajililia. Ndipo alipomsogelea akamwambia, pole sana kwa haya aliyokukuta. Akasema, kwa nini lakini? Huyu mwanamke nilimpa kila kitu na hakukosa kitu chochote, lakini sasa angalia haya aliyonifanyia. Kusema kweli mpaka nashindwa kuelewa. Unaweza kufanya nini ili mtu kumridhisha? Lakini akasema, wala usijali, sisi tunapotea kwa sababu hatujui tulikotoka na wala hatuna dira na tunapokwenda. Wala usiogope, mlango mmoja ukifungwa mwingine hufunguliwa. Atakuja mtu katika maisha yako, atakupenda, atakupa upendo wa kweli, nawe utafurahia naye. Wala usijali. Maneno aliyomwambia alikuwa ni maneno mazuri, maneno ya kutia moyo. Anasema, kusema ukweli, asante kwa haya ulioniambia. Asante kwa kunipa moyo. Asante kwa kuwa karibu nami. Kusema ukweli, umenifanya nifute machozi. Akamuomba, akasema, tafadhali naweza nikakukumbatia? Ndio, wala usiwazi, njoo unikumbatie. Akamkumbatia. Alimkumbatia. Moja kwa moja wakakumbatiana. Kumbato hili lilikuwa lina jambo ndani yake. Moja kwa moja akamchekea, akamwambia, kusema ukweli, mimi niko na wewe kama na wewe ulivyokuwa na mimi katika shida, na usiwaze, nitafanya chochote kile ambacho utahitaji. Niko hapa kwa ajili yako na nitafanya chochote utakachohitaji. Asante kwa kuwa na mimi. Asante kwa kunifaa katika machozi. Kusema ukweli, sina chaguo lingine. Siwezi kuendelea kugaragara katika maumivu kama haya. Hakuna giza lisoko na mwisho, lazima mwanga utapatikana tu. Kwa hiyo tuondoke tu. Basi moja kwa moja huyu kijana ndipo alipotoka naye. Moja kwa moja wakawa wanatembea katika hii bustani ya maua. Kusema kweli, haya mazingira, mpenzi mtazamaji, ukiangalia vizuri ni mazingira mazuri. Kwa hiyo huyu kijana, baada ya siku kupita, walipendana, wakawa wapendanao. Moja kwa moja ukiangalia hapa, walikuwa katika mahaba, maupendo. Kusema ukweli, walikuwa wanaendana. Hebu niangalizie hapo mpenzi mtazamaji. Kusema ukweli, pendo lilikuwa limenoga. Pendo umenoga kweli kweli. Binti anakuja kuyanusa maua ya upendo, love flower. Kijana anamsogelea. Moja kwa moja kila kitu kilichokuwa kinatendeka hapa kilikuwa ni upendo. Akachukua ua jeupe, moja kwa moja akamwekea kichwani, akageuka akamwangalia. Maupendo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Hivyo mpenzi mtazamaji,
katika maisha unaambiwa kwamba hautakiwi kukata tamaa. Mtu anayeondoka karibu yako, awe rafiki au mpenzi, wala sikufanya ulie. Kwa sababu gani? Chenga zikidondoka ujue unga inaandaliwa. Hello, alikuwa anaendelea kumonyesha huku, anajaribu kukwepa. Haya yote ni mapenzi baba. Bila pumba kuchimbuliwa, mchele hauwezi kuonekana. Aligundua amempiga na mpini, akampembeleza. Jamani kipenzi changu, nimekuumiza? Hapana, wala hujaniumiza. Kusema ukweli, upendo wa kweli katika dunia hii bado upo. Mapenzi ya kweli bado yapo, mpenzi mtazamaji, ila ni process tu kumpata ambaye anakupenda. Ni lazima kitokee cha kuwakutanisha ili uweze kukutana na yule unayempenda. Basi majira yalikuwa ni usiku. Kusema kweli, mazingira kama unavyoyaona ni mazingira mazuri kweli. Hapa tunamuona mtu akiwa katika haya maeneo, anashwita mpura. Tunamuona viatu vyake, hatujamuona juu. Ngoja tumwangalie. Tukimzumu tunakuta ni yule jamaa ambaye alikuwa anamkimbiza kipindi kile miaka kadhaa iliyopita huko nyuma. Huku walikuwa wanatoka zao huko katika matembezi yao. Jamaa na wazumu. Walishtuka. Jamaa akamwambia Stefania, unafikiri ungeendelea kuishi maisha ya kujificha? Sasa nimekuja kukuchukua tondoke. Stefania akasema siendi popote. Akasema unaondoka. Utake usitake tunaondoka. Mimi siendi popote. Jamani Jimmy, wapigie polisi waje hapa wamkamate huyu mtu, mimi simtaki. Nakwambiaje? Huyu ni mke wangu, ninamhitaji niende naye. Usiendelee kumficha, nakwambiaje? Hautamchukua na umsahau kabisa, huyu hapa. Hayuko peke yake, niko naye. Wewe unatoa wapi hayo mamlaka ya kukaa na mke wangu mimi? Nafikiri utaendelea kukaa naye kwenye maisha kujificha? Haiwezekani. Hicho hakipo kabisa. Nakwambia mimi sikuhitaji. Sitaki kuwa na wewe kabisa. Naomba uniache. Lazima tuende. Akataka kumkuida, wewe piga ngumi ya maana. Nakwambia usimgusa huyu. Kama unajipenda usimgusa huyu mwanamke. Hayuko peke yake, nakwambia. Usisubutu kufanya kitendo kama hicho hapo. Usije ukasubutu hata siku moja. Nilipigwa ngumi ya mdomo. Nasema wewe kijana, naona sasa unaanza kujisahau. Unachezea moto unaowaka. Nakwambia huu moto umeuasha, sijui kama utauota. Nitakufanyia kitu kibaya wewe. Akasema wewe usiendelee kufanya. Nenda. Toka hapa katika haya maeneo wewe. Mambo gani hayo unayofanya? Nasemaje? Utalipa juu ya hili. Naenda, lakini nitarudi kwa ajili yako. Nakwambia I will coming for you. Jamaa aliondoka akiwa anachezea maumivu. Binti alijishika mkono mdomoni. Alistajabia nguvu za huyo kijana. Akasema kipenzi changu, naomba unisamee, nimekuingiza katika matatizo. Usiwaze kipenzi changu, mimi niko na wewe kwenye shida na raha. Naomba tupendane my love, kipenzi changu. Moja kwa moja akamkumbatia. Kusema ukweli, mapenzi yao yalikuwa ni mapenzi mazuri, mapenzi ya kupendana kwenye shida na raha. Bwana we, mpenzi mtazamaji, na picha yetu hapo ndipo inapofikia mwisho. Kusema ukweli, hii picha ni nzuri sana, picha nzuri ambayo ina mambo mengi ya kujifunza katika maisha ya ndoa. Weka maoni yako hapo kwenye comment section, uniambie ni kitu gani ulichojifunza kwenye picha hii nzuri kabisa. Mimi niliweka maneno ya Kisoza katika picha hii. Naitwa The King Voice, wengi wanapenda kuniita DJ Kazi. Ni support kwa kusubscribe katika channel yetu hii ya K Voice TV, ili kila picha nitakayokuwa naiweka uwe ni wa kwanza kuipata.
chao. Tukutane katika video nyingine, Mungu akipenda. Alamsika.